Zama taarifa za mbio ya Kenya. Katibu katika idara ya masomo ya vyuo vya kiufundi Esther Moria amesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuangalia upya mtaala wa masomo ya vyuo vya kiufundi ili kukumbatanisha na ajira za kisasa. Amesema kuwa kumekuwa na uhaba wa ujuzi hasa ujuzi wa kiufundi, jambo lililolazimu wizara ya elimu kubadilisha mtaala huo. Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa mahafala takriban 3,000 wa chuo anuai cha Jeremiah Nyaga, kaunti ya Embu. First and foremost, I thank the Almighty God for this opportunity. It has been a long journey, so I'm graduating with a credit. And I'd like to urge the youths outside the countrywide to embrace technical institutions. We're very pleased with the turnout because that means the graduates heeded our call to be conferred with these certificates and diplomas. We have decided as a ministry and as a department that we are no longer important for us to have just a certificate, but it should be and it must be a certificate that is speaking into a certain skill. So if we are speaking into you doing building and civil engineering, we would want to see to it that you are skilled in masonry, you are skilled in painting, you are skilled in carpeting, you are skilled in tiling, so that it is a continuum of skills. Na serikali ya kaunti ya Wajir leo imezindua mpango wa malipo ya elimu wa kima